wanafunzi na tumahi mmekuwa na siku njema siku hii ya leo ya Jumamosi. Tangu tuzungumzie Kiswahili ni muda mrefu na tumezungumzia kuhusu ngeli tofauti. Ningependa kuendeleza somo hilo kwa kuchagua ngeli moja. Somo letu la leo ni kuhusu ngeli ya uzee. Mada kuu ni sarufi, mada ndogo ni ngeli ya uzee. Na lazima tujiulize kwamba ngeli ni kitu gani? Ngeli ni kitu gani? Lazima tujue kwamba ngeli ni makundi ya nomino au majina yanavyoorodheshwa kulingana na viambishi. Nikipiga mstari neno viambishi. Katika umoja ni kiambishi. Kwa hivyo viambishi hivi upachikwa, yani kuongezwa kwenye vitenzi. Viambishi hivi upachikwa au kuongezwa kwenye vitenzi. Kwa mfano, kitenzi andika. Kitenzi andika. Neno hili lina sehemu nyingi. Lina sehemu ya kitenzi ambayo ni andika. Andika ni kitenzi. Andika ni kitenzi. Kwa hivyo kitenzi chenyewe ni andika. Me ya wakati. Inawakilisha wakati. Alafu huu ndicho kiambishi. Huu ni kiambishi. Kwanza ni kiambishi cha awali, kimekuja kabla ya kitenzi chenyewe. Kwa hivyo katika umoja ni umeandika, na katika wingi ni zimeandikwa. Kwa hivyo viambishi vyenyewe ni hivi: u na zi. Viambishi vyenyewe ni u katika umoja na zi katika wingi. Katika vitenzi hivi, viambishi ngeli ni u katika umoja na zi katika wingi. Natumai umeelewa mahali napata viambishi vya ngeli. Kwa hivyo kila ngeli, katika kila ngeli unapaswa kutazama vitenzi vyake ili upate kuelewa ngeli hiyo ni gani. Katika upatanisho wa kisarufi, matumizi ya ngeli huzingatiwa kwenye matumizi ya ngeli huzingatiwa kwenye vitenzi. Huzingatiwa kwenye viashiria. Viashiria pia vitwa vionyeshi, na huzingatiwa kwenye vivumishi na viwakilishi. Kwa hivyo matumizi ya ngeli huzingatiwa kwenye vitenzi, viashiria, vivumishi na viwakilishi. Hapa katika vivumishi utapata vivumishi vya kipekee, aina mbali, oote, enye, enyewe, indi, ingine, na mambo mengi, na vimilikishi pia tutavipata pale. Lakini leo ningependa tuzingatie viashiria. Kwa hivyo katika ngeli ya uzi, nomino katika ngeli hii huanza kwa silabi u au w. Nomino hizi au majina yanayopatikana katika ngeli ya uzi huanza na herufi au silabi u au w katika umoja. Ningependa kutoa mifano ya nomino hizi. Nomino ya kwanza ni waraka.
mimi ya kwanza ni waraka. Waraka, mimi ya kwanza ni waraka katika umoja. Uzi, mimi ya pili ni uzi. Nomino ya tatu ni uteo. Nomino ya nne ni wimbo. Nomino nyingine ni ukuni. Ukuni, nomino nyingine inaweza kuwa uwanja, ulimi, uwanja. Ya tuchukue neno uwanja. Nomino nyingi, kwa hivyo kazi yako mwanafunzi ni gani? Kutafuta nomino zinazoanza kwa herufi U au W. Nomino hizi zinapatikana katika ngeli hii. Aha. Nomino hizi huanza kwa herufi au silabi mbali mbali katika wingi. Kwa hivyo ukibadilisha nomino hizi katika wingi utakuta kwamba zinaanza kwa silabi au herufi mbali mbali. Kwa mfano, hii nomino ya kwanza waraka katika wingi ni nyaraka. Nyaraka katika wingi ni nyaraka. Uzi, nyuzi, uzi katika wingi ni nyuzi. Nyuzi katika wingi. Halafu nomino ya tatu ni uteo. Uteo katika wingi ni teo. Teo katika wingi ni teo. Halafu kuna wimbo. Wimbo katika wingi ni nyimbo. Katika wingi ni nyimbo. Ukuni katika wingi ni kuni. Kuni. Ukuni katika wingi ni kuni. Alafu uwanja katika wingi ni nyanja. Katika wingi ni nyanja. Kwa hivyo ningependa tuelewe kwamba katika wingi nomino hizi huanza kwa herufi au silabi tofauti tofauti. Kwa mfano, nyanja na nyuzi ziko zinaanza katika silabi zilizo sawa, lakini teo inaanza kwa herufi T, alafu kuni inaanza kwa herufi K. Kwa hivyo zinatofautiana, kila nomino katika ngeli hii huanza katika herufi mbalimbali katika hali ya wingi. Natumai tunaelewa jambo hilo kwamba katika umoja herufi hizi huanza kwa silabi U na W katika umoja. Kwa mfano tumesema waraka. Waraka inaanza kwa silabi W. Alafu uzi katika kwa silabi U. Uteo silabi ni U. Wimbo silabi ni W. Ukuni silabi ni U. Uwanja silabi ni U. Lakini katika wingi naanza katika herufi au silabi mbalimbali. Nyaraka, nyuzi, teo, nyimbo, kuni, nyanja. Natumahi naelewa mambo haya. Wanafunzi, niruhusu nifute ubao huu ili tuendelee na somo hili la Kiswahili ambalo tunazingatia ngeli ya uzi. Ngeli ya uzi. Ukiona nikifuta ubao, najua mnajikumbusha wakati nilikuwa katika darasa lenu nikiwa tunakuja katika shule. Lakini niruhusu tu nifute ubao huu ili niandike mahali palipo nadhifu. Mahali palipo nadhifu. Asanteni sana. Kwa hivyo tuendelee. Tuendelee. Kwa hivyo nataka kutazama ngeli hii katika sentensi. Nataka kutazama mifano katika sentensi. Mifano katika sentensi.
Mifano katika sentensi. Mifano katika sentensi. Waraka utatumwa kesho. Sentensi ya kwanza ni waraka. Waraka utatumwa kesho. Waraka utatumwa kesho. Tutazame kitenzi. Kitenzi hapa ni kipi? Kitenzi ni tumwa. Tumwa. Ta ni taya wakati. Wakati. Taya wakati. U ni kiambishi ngeli. Hiki ndicho kiambishi. Kiambishi ngeli katika umoja. Kwa hivyo nimesema tumwa ni kitenzi. Kitenzi. Kwa hivyo tunakuta ya kwamba kiambishi hiki kimepachikwa mwanzoni mwa kitenzi hiki. Kiambishi hiki kimepachikwa, kimeongezwa kwa kitenzi hicho tumwa. Kwa hivyo ni kiambishi katika umoja. Sentensi hii katika wingi ni nyaraka. Nyaraka zitatumwa. Zitatumwa kesho. Nyaraka zitatumwa kesho. Tena tutazame, tutambue kitenzi katika sentensi hii. Tumwa. Kitenzi ndicho hicho. Tumwa, kitenzi ndicho hicho. Ta ya wakati. Wakati. Alafu zi ni kiambishi katika wingi. Kiambishi katika wingi zi. Kwa hivyo utakuta kwamba kiambishi hapa ni zi katika wingi na u katika umoja, katika ngeli ya u na zi, katika ngeli ya u zi. Nyaraka zitatumwa kesho. Natumai mnaelewa nyaraka ni nini. Nyaraka ni wingi wa waraka, na waraka ni neno jingine la barua. Neno jingine la barua. Nataka tutazame viashiria. Unaweza toa mfano, mifano nyingine na sentensi, mkitambua vitenzi na mkipigilia mistari viambishi ngeli katika sentensi mtakazo zitunza. Tutazame viashiria. Katika ngeli hii viashiria ni vipi? Na lazima tujue kwamba viashiria pia huitwa, viashiria pia huitwa vionyeshi. Huitwa vionyeshi. Huitwa vionyeshi. Viashiria pia huitwa vionyeshi. Na tunapozingatia vionyeshi tunatambua kwamba nomino au kitu fulani, tunapojua kwamba nomino ni jina la kitu. Kitu fulani kinaweza kuwa karibu nawe, kinaweza kuwa mbali kiasi, na kinaweza kuwa mbali zaidi. Kwa hivyo katika viashiria tunajua kwamba kuna viashiria vya karibu, na kuna viashiria vya mbali, na kuna viashiria vya mbali zaidi. Katika viashiria tutazame ni viashiria vipi vya karibu. Karibu. Katika ngeli hii viashiria vya karibu ni katika umoja. Katika umoja viashiria vya karibu ni huu. Huu. Na katika wingi viashiria vya karibu ni hizi. Hizi. Huu na hizi. Katika umoja viashiria vya karibu ni huu, na katika wingi ni viashiria vya karibu ni hizi. Tutazame viashiria vya mbali. Viashiria vya mbali. Mbali kiasi. Viashiria vya mbali katika umoja ni huo. Huo. Na katika wingi ni hizo. Katika wingi ni hizo. Aha.
Mbali kabisa. Mbali zaidi. Mbali zaidi katika umoja ni ule. Ule. Na katika wingi ni zile. Tunapozingatia viashiria vya karibu, viashiria vya mbali na viashiria vya mbali zaidi, tunakuta kwamba katika umoja ni huu, huo, ule, na katika wingi ni hizi, hizo, zile. Kwa hivyo, kwa mfano, tukitaja nomino katika ngeli hii, kwa mfano uteo, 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 nomino hii ni uteo. Uteo. Tutasema uteo huu kwa sababu uko karibu nami. Uteo huu. Kwa mbali, tutasema uteo huo. Kiwa mbali zaidi, tutasema uteo ule. Natumai tunaelewa. Na sentensi na neno na viashiria hivi katika wingi, tutasema wingi ni teo. Neno hili limebadilika, teo, nomino hii imebadilika katika wingi, teo, hizi. Hizi, teo, hizo. Na teo, zile. Teo, zile. Tazame viambishi vya ngeli katika sentensi hii. U, zi. Aha. O zo. Alafu u zi. Taona kwamba ngeli imeakilishwa na viambishi ngeli ipasavyo. Viambishi ngeli ipasavyo. Ningependa tutazame viashiria radidi katika ngeli hii ya uzi. Tazame viashiria radidi. Tafadhali niwie radi kwa sababu ya kufuta ubao. Natumai mnafurahia somo na mnanielewa fika. Ili wakati unatunga sentensi unatumia upatanisho huo vizuri. Viashiria radidi. Viashiria radidi. Tumeshaelewa kwamba viashiria ni vionyeshi. Ni neno, ni aina ya maneno inayoonyesha mahali nomino ipo. Ni aina ya maneno inayoonyesha mahali nomino ipo. Kwa hivyo viashiria radidi. Neno radidi linatoka katika neno rudia. Kwa hivyo unarudia kiashiria kile. Kwa mfano, katika viashiria radidi tunarudia. Kama kiashiria ni huu kwa sababu ya karibu, tunasema huu, huu. Katika wingi, hizi, hizi. Ha? Mbali kiasi, huo, huo. Katika wingi, hizo, hizo. Aha. Natumai tunafuatilia somo. Mbali zaidi, ule, ule. Katika wingi ni zile, zile. Tafadhali fuatilie upatanisho huo. Kwa hivyo hapa ni kiashiria radidi cha karibu, cha mbali, kiasi. Mbali kiasi na mbali
zaidi. Natumai tunaelewa. Natumai tunaelewa. Na katika viashiria hivi vyote tunakuta kwamba ngeli inawakilishwa na viambishi ngeli. Tunakuta kwamba ngeli inawakilishwa na viambishi ngeli. Kipengee cha mwisho. Kipengee cha mwisho katika ngeli ya li ya uzi ambacho ningependa kuzungumzia siku ya leo ni vimilikishi. Vimilikishi. Vimilikishi, umiliki wa kitu. Umiliki wa kitu. Kwa mfano, kipiga mstari hiki ni changu. Neno changu ni kimilikishi. Kwa sababu mimi ndimi ninaye kimiliki. Mimi ndimi ninaye kimiliki. Kwa hivyo, tutazame vimilikishi angu. Milikishi angu. Kwa hivyo, vimilikishi angu. Kuna angu. Mtu yule mwingine ni ake. Angu ake. Alafu kuna wingi wa angu. Wingi wa angu ni etu. Wingi wa angu ni etu. Wingi wa ake ni ao. Wingi wa ake ni ao. Wingi wa angu ni etu. Alafu na wingi wa ake ni ao. Kuna kimilikishi kingine ako. Ako katika umoja. Samahani. Ako katika umoja. Wingi wa ako. Wingi wa ako ni enu. Enu. Wingi wa ako ni enu. Aha. Angu, ake, ako. Sawa sawa. Tumahi unaelewa. Angu, ake, ako. Kwa hivyo vimilikishi hivi pia hupachikwa viambishi ngeli. Kwa mfano, waraka huu ni wangu. Katika umoja. Napachika herufi W ambacho ni kiwakilishi katika ngeli hii. Waraka huu ni wangu. Kimilikishi wangu katika ngeli hii. Aha. Au waraka huu ni wake. Waraka huu ni wako. Tazama katika umoja. Wangu, wake, wako. Wangu, wake, wako. Katika wingi ni waraka huu ni wetu. Waraka huu ni wetu. Alafu waraka huu ni wao. Alafu waraka huu ni wenu. Tazama, nasisitiza upatanisho wa kisarufi. Upatanisho wa kisarufi. Kwa hivyo vimilikishi lazima vipachikwe. Lazima vipachikwe upatanisho huu ili sentensi iwe bora kisarufi. Kwa hivyo vimilikishi wa katika ngeli hii ni wangu, wake, wako. Mambo mengine tutajifunza baadaye. Natumai umeelewa matumizi katika ngeli hii ya uzi. Na umeelewa unaweza kuorodesha majina katika ngeli hii. Tafadhali orodeshe majina yote katika ngeli hii ya uzi. Na pia uyape wingi wake. Na uyaweke katika vipengee nilivyojifunza vya sheria. Aha. Vya sheria vya karibu, vya sheria vya mbali, mbali zaidi, vya sheria radidi na vimilikishi mbali na vitenzi katika umoja na katika wingi.
na tumahi tumeelewa. Walio na vitabu vya kielekezi, walio na vitabu vya kielekezi cha marudio ya darasa la sita, mtatazama ngeli hiyo katika ukurasa wa pili. Katika ukurasa wa pili kuna mifano ya nomino ambayo ningependa mzingatie ili mpate kuelewa vizuri. Asanteni kwa kunisikiliza.